songea ati leo na rim anakuja sister mimi unijui mimi nikamjoroka university ah ikamjoroka gani unijui mimi ni nani mimi sikujui sister nakuambia mimi ni msanii bana mimi hii Kenya hakuna mtu anijui sister ai mimi sijasikia msanii kama wewe sijasikia kwa msanii kama wewe ai kamjoroka university ai imagine mimi sijakusikia kwa maybe unionyesha kwa ndio nitaamini mazee hii Kenya hakuna mtu anijui unaona sasa mimi nimesema nikuja hivi nitaramkia miguu nikuje hapa nikubu kwanza kama unajidai kwa wewe ni msanii basi hebu tushikie hapa kila mtu kamiamia hebu tupatie yako atika mia sister yeah, mimi nataka kwa tu mia niende nikanunua wako sota pale kwanza hebu nipatie madizibiri hapo Mary huyu ndio unasema msanii anataka madizi mbili hebu mimi hata namshangaa hapo sana anataka madizi mbili msanii anunua wako ananunua wako madizi mingi si madizi kuna madizi mbili wewe unapata pesa huyu anajifanya yako anako kaki wewe unajifanya fanya hivyo ah sister mimi niko na nini niko na doo sasa Venye mmesema nitaramkia hivi nikuja ni. Hebu nipesi, unipesi. Change, msani kama unataka pato change. Sidiyo, kwani? Sina change. Haa, pala nipesi. Change, nita kupea change. Unasema kwa nini? Msani kama unatisha pato change. Haa, nipesi. Sita kupea change. Mpatiye kwa tuwa ente, anadifani. Jumi ni msani, unasema change, uta nipea. Kwa kuna pesa. Mpatie pesa yake uachane na maneno. Na hapo na yeye. Kwani madizi niachie. Kwani madizi unauza aje sister? Moja ni dhati. Ah, pana bwana. Moja ni dhati. Ni moja ni dhati. Dhati hizi moja. Moja hivi. Msani kama una kula madizi kwa vipanda kwa nini? Hata umepatiki yako nakwambia pa anakuchanga masani wengi sana tunahusianga na shilingi 50 tisi moja. Sasa wewe unakuja kufanya biashara ni wizi tu uko nayo. Hakuna wizi moja ni dhati. Nakwambia ni si moja ina dhati. Unatafuta kazi nyingine ya kufanya. Nitafanya vipi kipanda yangu ili ndio nakula ili ndio kila kitu. Na madizi hata hii madizi hata haijaiva vizuri. Madizi imeiva. Sawa tu. Madizi iko sawa. Lakini hiyo tabia yenye mnafanya. Hakuna tabia mbaya. Si tabia mbaya tamani. Wewe unajidai kwa ati wewe ni msanii lakini hakuna kitu. Hana kitu. Sota. Hapo mwangalie. Kwani lazima nikupende madizi ni yangu. Kipanda ni yako. Wewe unatua kwa madizi tu ni shilingi 5 na nimekusaidia kwa kupakee. Kipanda ni yangu. Hapana, wacha kuwa na hiyo roho. Ni ndio yako tu sitakupea kipanda peke yangu si kuweka na mtu. Hata kama uli ni si mimi rafiki yako tamani. Ni ndio yako tu. Rafiki kwa soka.